Naam, jua la neema likuangazie mahala popote pale ulipo mpenzi mtazamaji. Mvua ya baraka ikunyeshe na marashi ya stamala na subra. Mwenyezi Mungu akurashie bila kicho wala kipimo. Kukurukia mina kwamba maadamu uhai tunao na Mwenyezi Mungu uketi kwenye kiti chake cha enzi, basi itapambazuka siku ambapo nitatangaza kwa mwanga mpevu usiozifika hata kwa ungo. Ni mimi wako nguli na galacha wa lugha ya sharafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Munga Ikagoya. Nayo hapa ni makala ya Kigoda cha Hekima. Karibu. Naam. Mjini kuna watu aina ainati waliotoka kijijini na kufika mjini, wengine wakaja kujistarehesha, wengine wakaja ili kujiendeleza. Wamekuja watu mbalimbali kuja hapa mjini. Wapo waliokuja mjini kwa kuwa waliamini kwamba chambilecho Timothy Marege katika bembea ya maisha, kwamba bembea yao ya maisha iko humu mjini. Wapo vile vile waliokuja mjini chambilecho Ken Walibora kutikisa kiberiti wajue kama ndani kuna jitu. Wote hawa wamekuja mjini ili kuboresha maisha yao. Wapo waliokuja kwa sababu wanawategemea wazazi na hivyo wamekuja kufahamu mji zaidi. Wapo vile vile waliokuja mjini kwa kuwa wanategemewa na mzazi na wakawa hawana na nyingine bali kuja hapa mjini ili kuhakikisha kwamba wanaboresha hali yao nyumbani. Hawa ni watu wawili tofauti sana, wote huwa na mawazo chungu nzima. Mmoja akiwaza starehe, mwingine anawaza jinsi ambavyo ataboresha maisha kwa kijijini. Basi mimi nazidi kumtia moyo huyu anayetegemewa na wazazi nikimweleza kwamba usikate tamaa kwa kuwa wanasema wenyewe wahenga kwamba daktari achoki na kichoka kishapata. Na hivyo basi zidi kutegemea na kutumainia kwamba ukijua kwamba kuna siku ambayo maisha yako yatakuwa bora. Kumbuka kwamba nimekuwa wako nguli na galacha wa lugha ya sharafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Munga Ikagoya. Nikumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu, tukifikia tuma zetu salama, wasalimu. Wasalamu.